Wakati tulikuwa na Masinde Muliro, Martin Shikuku, kijana wa Malwa, kama viongozi wa watu wa Magharibi, Mumias Sugar Company ilikuwa inafanya kazi. Zoia Sugar Company ilikuwa inafanya kazi. Pan Pepper ilikuwa inafanya kazi. Lakini sasa hivi kwa uongozi wa Wetangula na Moses na Musalia Mudavadi, Mumias Sugar imefungwa. Zoia imefungwa. Pan Pepper imefungwa. Sasa nyinyi mnataka mkuje mseme ati watu wa mkoa wa Magharibi mkue pamoja, wakati nyinyi mmepoteza kiti chenyu cha leader of minority. Ndio mnakuja mnasema Waluya tukue pamoja. Lakini wakati mnayo hamkumbuki watu wa nyumbani. Sasa hivi mnasikia Wetangula na Musalia wamesema wanaenda kuvunja chama zao, chama cha Ford Kenya na ANC, waunde chama moja inaitwa Mulembe Party. Mimi ningependa kusema hiyo ni utoto. Kwa sababu kama wao wanataka kusimama urais, utaundaje chama ambaye inaitwa Mulembe Party, chama ya lugha yako? Utapata wapi kura ya Wajaluo? Utapata wapi kura ya Wamasai? Utapata wapi kura ya wengine? Hiyo ni utoto. Ati Wetangula na Musalia wakishikana pamoja waunde chama, ati president akuwe Musalia, deputy president akuwe Wetangula, prime minister akuwe Khalwale. Hiyo ni chama gani bwana? Chama gani hiyo bwana? Sasa sisi tumesema enough is enough. Sisi jamii ya Waluya na jamii ya watu wa mkoa wa Magharibi tumesema sasa hivi uongozi wakina Musalia wapumzike, wakina Cleophas Malala sasa watawale, wakuwe viongozi wa watu wa jamii ya Magharibi. Mimi sitaongea mengi kwa sababu unajua nikiongea roho inaanza kunipanda. Kwa ningependa ama niache.